Rabani unaona nimetengeneza, haijaribika chochote, yani ndio imetokea vile vile. Lotion kama lotion, tena imekuwa soft, yani imekuwa nzuri balaa. Hadi rangi yake pia imekuwa nzuri. Ila mwanzo lazima uogope, unaona imekuwa maji meupe. Yaani unatakiwa uendelee kukoroga na ukoroge mpaka koroge tena. Ndio inakuja inatokea nini? Inatokea lotion. La sivyo ukiacha itaganda tena kama mshumaa. Kwa hiyo hapa nimetengeneza, imetokea lotion kabisa. Mama mpulika hapa chini. Umeiona hivi kwa soft. Kwanza inawaka. Ni siku nyingine tena tumekutana Rab1. Kama mara ya kwanza kufika hapa, basi nitakuomba usubscribe, unaweza kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki, na ukaalika wengi tuwepo hapa Rab1. Na leo tumekuja tuongelee kidogo kuhusiana na utengenezaji au mbinu muhimu ya kutengeneza cream ukiwa nyumbani kwako. Na mbinu hii au utengenezaji wa namna hii hauhitaji kuwa na vitendea kazi vya gharama. Maana muda kidogo umepita tulikuwa tuna mtu lazima utumie mixer, lazima utumie uwe na mzani, uwe na nini. Kwa unakuta kidogo zilikuwa zile gharama, mwingine alikuwa anashindwa ku afford gharama, mwingine alikuwa anashindwa kutengeneza kwa sababu kuona kwamba upatikanaji wa vitendea kazi au vitendea gazi vina gharama. Ila sasa hivi kuna mbinu ambayo nimekuletea, ambao sasa hivi inatumika kama unavyoiona hapo kwenye screen yako anavyofanya dada yetu hapo. Ni kwamba anatumia mti ama stick ile ya ufagio. Unaweza kaingia dukani ukaenda kununua fagio zile za special, ukatoa lile lidudu la ufagilia, wewe ukabaki na ile stick au ukabaki na ule mlingoti. Kwa hiyo unajikuta unatumia ile pale ambayo ina gharama ndogo na inakufanya inakusaidia kufanya nini? Kupiga kazi au kutengeneza cream yenye kiwango kabisa. Kwa sababu kwanza ule mlingoti ama ile stiki inakufanya utengeneze, yani uzungushe kwa speedi, alafu inalainisha vizuri sana maligafi. Kwa hiyo sasa hivi hiyo ni mbinu au ni kitendea kazi maalum au muhimu unaweza ukakifanya kama yani bila stick, bila mixer, ukawa unatumia ile stiki. Sasa utengenezaji huu wenyewe kwanza unahitaji uwe na moyo, kwa sababu unapoanza cream yako yani inakuwa ni maji kabisa matupu, inakuwa ni maji. Kwa hiyo ukiwa na moyo mfupi au ukiwa na moyo mdogo unaweza ukajikuta umeacha kukoroga, na ukiacha kukoroga ujue umeharibu, kwa sababu itaganda na itakuwa kama mshumaa. Kwa hiyo kinachokufanya hapo unatakiwa utumie nguvu zako zote, kazi yako itakuwa ni kukoroga tu. Kwa kama una ubize basi usifanye, kama unaona kwamba nina ubize au nitatoka usifanye. Kwa hiyo pale kazi yako itakuwa ni moja tu, kukoroga au kuchanganya ule mchanganyiko wako. Kwa hiyo kama una watoto waambie wakapumzike, kama una shughuli zako zingine maliza kwanza shughuli zako kisha anza kuzalisha, kwa sababu uzalishaji huu hapa una tofauti kidogo na uzalishaji ule mwingine. Kwa hiyo unahitaji muda mwingi au muda muafaka wewe kuwa umetulia na kazi ni moja tu, kukoroga. Kwa unatakiwa utumie nguvu zako zote kwenye ukorogaji tu, hadi pale utakapoona kwamba cream yangu imeanza kuganda. Hapa cream yangu imeshakuwa nzito. Kwa hiyo yenyewe yani kadri utakavyokuwa unakoroga, kama utakaa ndani ya nusu saa au lisali zima unakoroga, yenyewe tutakuelekeza wewe mwenyewe, utaona kwamba yes, hapa ipo kwenye kiwango ninachokihitaji mimi, au hapa imekuwa sasa kwenye hali ambayo mimi naitaka. Kwa hiyo hiyo ni mbinu ambayo inatumika kwa sasa, au unaweza ukaitumia kwa sasa ili ukusaidie na ikuepushe kidogo na gharama za kununua mixer, za kuandaa vitu vingine. Kwa hiyo hapo utakuwa na nini? Utakuwa na mzani wako, utakuwa na hiyo stiki au ule mlingoti wa ufagio, utakuwa na ndoo la lita 20, lita 10 au jaba, ili uanze uzalishaji wako na maligafi zako. Kwa hiyo nadhani hii itakuwa imerahisisha sana kwa wale ambao walikuwa wanashindwa kufanya hii kazi kwa sababu hawana vitendea kazi. Kwa hiyo hii itarahisisha kidogo kwa upande wao. Na hii haina tofauti, na kwa sababu ule ulaini unaotoa hii haina tofauti na ile ya madukani au ya viwandani, kwa sababu ulaini ni mmoja ule, inategemeana tu na wewe utahitaji uzito wa namna gani. So
hilo ni jambo mojawapo ambalo limetusaidia sana kwenye kutengeneza cream ya namna hii hapa. Na cream hii unaweza ukaitengeneza nyingi, labda lita 10, lita 20, alafu ukaiacha ndani ukawa unachukua kidogo, unakuja unachanganya na maligafi zako za kungarisha, au unaigawa sasa. Unaitenganisha kwamba za kungarisha zinaenda huku, ambazo sio za kungarisha za kawaida unaziweka huku, ambazo ni nini na nini unaziweka huko. Kwa hiyo unaweza kukuta umetengeneza labda lita 60 diaba, na maanisha umejaza diaba ile lita 60. Kwa hiyo kwenye lita 60 tuchukulie mfano kwenye vikopo au kwenye vichupa vya mils ngapi, vya mils 200-250, unaweza ukajikuta umepata hadi machupa 200 au vikopo 200 vya gramu 200-250 na maanisha. Kwa hiyo unajikuta ukianza kuuza au ukiingiza mzigo wako sokoni, utakuwa unafanya kazi kubwa sana. Na uzalishaji huu pia umetupa mbinu nyingi, umeturahisishia kwa sababu umetupa kidogo wigo wa kupata bidhaa nyingi au kuzalisha nyingi kwa maligafi machache, kwa sababu ile ya nini ile ya kutumia mixer, ulikuwa labda unaweza kununua maligafi ya shilingi 5,000 ukatoa tu lita 2, ukatoa lita 1.5 kwa maligafi ya shilingi 50,000, sio 5,000. Na lakini hapa unaweza kununua maligafi ya shilingi 50,000 ukajikuta kwamba umezalisha hadi labda lita 3, umezalisha lita 4, umezalisha hadi lita 5. Inategemeana na uzalishaji wako, utataji uzito wako utakuwa uzito gani. Ikiwa nzito sana itapungua uwingi, ikiwa ya size ya kati itakuwa na uwingi wa size ya kati, na ikiwa nyepesi sana, yani lotion, sasa ikiwa lotion kwa unaweza kupata zaidi. Kwa hiyo ni jambo mojawapo ambalo nataka nije niweke sawa na niseme kwamba huu sasa ndo ufanyaji au uzalishaji ambao unahitaji uanze kutumia. Na ukishatengeneza labda tuseme jiaba zima au diaba zima, unaliweka ndani, tutakuwa nenda kuchukua kidogo unapaki, kidogo unapaki, kidogo unapaki, unaweka na maligafi ya kungarisha, unauza, unaweka hivi unauza. Kwa hiyo biashara yako itakuwa ni endelevu na hutosumbuka hata mixer bwana kuanza labda mixer iliniaribikia, labda sasa hivi sina mixer nini. Amna, ni wewe tu na ile stick ya ufajio na ndoo yako na maligafi tu. Nitoe ushauri kitu kimoja kwamba cream hii hapa na ile nyingine inayofanyika mtu kununua madukani, kidogo hii hapa ina unafuu, kwa sababu kuna hata haitokupa kwanza pressure kwamba bwana mafuta fulani niliyokuwa nachanganya hayapatikani tena. Hapana, hii utakuwa unaenda tu dukani unanunua maligafi na unakuja kufungasha. Kwa hiyo niseme kwamba bora uwe unazalisha kwa namna hii kuliko kuwa unazalisha kwa kufungasha, kwa kununua madukani alafu na unakuja kufunga. Kwa hiyo hii ni nzuri zaidi kama utakuwa unazalisha kwa namna hii kuliko ile ya kununua madukani. Lakini pia inategemea na unaona wewe urahisi uko wapi. Sawa, unaona urahisi uko wapi, lakini kwangu mimi rahisi ni hii hapa, kwa sababu kila unachokitengeneza unakiona nimeweka kitu fulani, nimefanya hivi. Hata maligafi yakiwa mbali, mfano labda yapo nje ya nchi, utaagiza tu na ikikufikia kazi itaanza. Lakini mafuta yale yakisha bomba mafuta fulani hayapatikaniki tena, yalistopishwa, basi wewe umefeli kufanya biashara tayari. Kwa hiyo nikuombe tu boresha sasa uzalishaji wako wa cream. Hii ni Rabo 1, tukutane video zinazofuata za mafunzo zaidi. Nataka nikupashe hilo tu kwa leo. Karibu.